Mimi Joseph Samuel Meena. Mimi Glory, ninaahidi kukupokea wewe Joseph kuwa mume wangu kwa maisha yangu yote. Ninaahidi kukupenda kama ninavyompenda Kristo Bwana. Nitakutunza katika hali zote, katika afya njema na katika ugonjwa. Nitawasahau wote na kuwa tayari kuondoka kwa wazazi wangu na kuambatana na wewe na kuwa mwili mmoja mpaka kifo kitakapotutenganisha. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Ndege wangani, samaki wa majini, nami Mungu kanipa pa kukaa kando yako. Nina furaha na amani, mapenzi ya dhati unayonipa sijawahi ona. Ndani juu kifo cha mende chali, body to body, Monday to Monday. Monday to Monday, oh baby, do me like it's my birthday. Badara to my life, come on. Badara to my life.